الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أيها الناس إني داع فأمنوا إني واتفو ممن أمبروا إني تكيين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلنا من المسلمين اللهم اجعلنا من مقيم الصلاة اللهم اجعلنا من مؤتي الزكاة اللهم اجعلنا من الصائمين اللهم اجعلنا من الحجاج والمعتبرين اللهم إنا نسألك عيدا سعيدا اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما اللهم إنا نسألك توحيدا خالصا اللهم إنا نسألك تقوى وإخلاصا اللهم إنا نسألك عملا مرضيا اللهم إنا نسألك عفوا وغفرانا اللهم إنا نسألك استقاما وثباتا اللهم إنا نسألك قبولا ونجاحا اللهم إنا نسألك جنة ونعيما اللهم إنا نسألك النظرة إلى وجهك الكريم اللهم إنا نعوذ بك من الشيطان وأعوانه اللهم إنا نعوذ بك من البلاء والوباء والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين اللهم فك أسرهم اللهم فك أسرهم وحصارهم واكشف عنهم بلاء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنقذ المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين وأخرجهم منه أذلة ساخرين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين بعزتك وقوتك يا القوي يا المتين اللهم اهدنا ذكرنا وأنثانا كبيرنا وصغيرنا وجميع أهل بلدتنا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أيها المسلمون أيها الإسلام leo ni siku ya Alhamis tarehe mosi mwezi wa 10 Shawwal mwaka 1442 Hijria leo ni siku ya sikukuu ya Eidul Fitri tumeingia katika sikukuu hii baada ya kukamilisha kufunga Ramadhani kwa siku 30 leo tunafurahi furaha kubwa na tuna sababu nyingi za kufurahi katika hizo bi neema Islam kwa neema ya kwamba sisi ni waislamu lakini pia neema ya afya na uzima neema ya kuletewa Ramadhani kwa taufiki pia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha sisi tukafunga tukaswali na tukafanya ibadati nyinginezo tunafurahi kwa matarajio tuliyofanya katika Ramadhani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sisi atatusamehe madhambi atatuacha huru na moto atatupa mafanikio kwa kufaulu kwa kile ambacho sisi tunakitarajia qala Allah subhanahu wa ta'ala qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un tunafurahi Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwa fadhila ya Allah na kwa rahma ya Allah kwa ajili ya hayo nyinyi furahini na ni kheri sana kuliko mali wanazokusanya watu katika ulimwengu wao na tunafurahi kwa utaratibu aliokufundisha mtume sallallahu alayhi wasallam ndugu zangu katika imani furaha hii mtume sallallahu alayhi wasallam ameiandaa na imekuja katika hadithi alipoondoka Maka kwenda Madina aliwakuta watu wamo katika furaha kwa mwaka mara mbili Anas radhiallahu anhu akawauliza anasema mtume akawauliza kuhusu zile furaha wakasema kunna nafrahu bihi fil jahiliya au anasema ilikuwa wakifurahi kwa siku zile mbili katika zama za kijahiliya
فقال صلى الله عليه وسلم متوم صلى الله عليه وسلم وكسيما قد أبدلكم الله سبحانه وتعالى بهما خيرا منهما الله مكبدلشيان السيكو زاسكوكو توين هزو كاكوبين ينجيني بورا كوليكو هزو زيبي فقال يوم الفطر ويوم الأضحى سيكو يعيد الفطر أبا ونكاما سيكو يليو نسيكو يعيد الأضحى عباد الله إني واجه والله والأصل في كلا العيدين يوم واحد أسيلي كتك حديثي كتك سكوكو زوت مبيل نسيكو موجة تو يسكوكو بس إلي سيكو يقوانزة تو دي يسكوكو كما يليفو كتك الحديثي mtume akasema Allah amekubadilishieni kwa kukupeni siku mbili siku moja katika Eidul Fitri na siku moja katika Eidul Adha halafu mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa ruhusa katika siku ya Eidul Adha faqan yawmul fitri wa yawmun nahri wa ayyamut tashriqi aiduna ahlul islam siku ya Eidul Fitri na siku ya Eidul Hajj mbili na siku tatu katika Eidul Hajj baada ya siku ya kuchinja siku tatu zinazofuatilia hizi siku ni siku zetu sisi za sikukuu ahlul islam watu wa Uislam rawahu al-imamu at-Tirmidhi wa huwa sahih kwa mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa ruhusa akatuonyesha sikukuu ya Eidul Hajj zipo nne lakini inabaki katika sikukuu hii ni siku moja ibadallah enyi waja wa Allah tubaki katika siku kuu tukiwa na siku moja tutakapoimaliza siku hii kwa kuzama jua tayari siku kuu imemaliza kutaja na kusema kwamba kuna siku kuu ya pili au ya tatu au ya nne ni kosa katika makosa ya kisheria ni kosa tutakuwa tumeingia tutakuwa tumetoka katika ibada tumeingia katika maksiya lakini pia tusije tukafanya siku kuu baada ya hii watu wakafunga sita halafu wakasema kuna siku kuu ya sita midomo ifungwe kuzungumza kwamba ipo siku kuu ya sita ndani ya majumba yetu na mitaa yetu Allah subhanahu wa ta'ala hataki baada ya sheria yake tukatengeneza sheria ndogo ndogo kwa sampuli yoyote qala ta'ala am lakum kitabun fihi tadrusun au mnacho kitabu mnasoma kimekufunzeni hayo wa qala ta'ala أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله أو واتوا ولو وابدوا وموكوا يا شريعة كتك ديني شريعة بازو الله سبحانه وتعالى هكذا هسو بل قال الله تعالى أم بنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون au tumewateremshia hoja hiyo inawaeleza na kuwaelekeza kwa yale ambayo wao wanafanyia ushirikina kule kuzua ibada manake Allah hajaruhusu yuko unayemwabudu kwa ibada hiyo na wewe umeshirikisha kwa sababu unamwabudu Allah mara halafu unamwabudu asiye kwa yeye mara nyingine qala ibn mas'ud radiyallahu anhu la takunu imma ibn mas'ud anasema msiwe wafuasi wafuasi tu تقولون مكسيمة إن أحسن الناس أحسننا وتوقفنا في زور تمو تتفانيا وإن ظلموا ظلمنا نوقفنا ووفنا ظلمة تتفانيا ولكن وطنوا أنفسكم لكن كتشين نفسزين وين نمسمام إن أحسن الناس أن تحسنوا وتوقفنا في زور نني فنيين في زور وإن أساءوا وكفانيا في بايا فلا تظلموا مسفانيا في بايا مسفانيا ظلمة قال ابن عثيمين رحمه الله شيخ عثيمين anasema الواجب على المسلم كلتو لازما kwa muislam ayataza bidini ajinate kwa dini yake wayaftakhira bih na ajifakharishe nayo wa yaktasira ala ma haddahu Allah ta'ala na baki kwenye yale aliyoyaweka Allah mtukufu wa rasuluhu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam hadha huwa ad-din hii ndio dini fala yazidu fihi wala yunqis asije akazidisha na wala asije akapunguza Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd ayuha almuslimun enyi waislam swala kuswali muhimu sana tuseme kuhusu haya kuzungumza kuhusu hili
نيني ني صلاة؟ الصلاة إيمان، صلاة إيماني. قال تعالى: وما كان الله ليضيع إيمانكم. الله كوني من يكبوتيز إيمان زينو. قال المفسرون: أي صلاتكم إيماني كمان صلاة زينو. عباد الله إني وجه الله، الله ميامريش صلاة تانو زيسواليوي. قال تعالى: وأقم الصلاة سمامش صلاة طرف النهار وزلفا من الليل. Katika ncha mbili za mchana na wakati wa mwanzo wa usiku, mchana kunapatikana salatu al-fajr na salatu al-dhuhr na salatu al-asr, na mwanzo wa usiku kunapatikana salatu al-maghrib na salatu al-isha. Waqala sallallahu alayhi wa sallam, na mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema: wasallu khamsakum, na swalini swala zenu tano. Ibadallah, enyi waja wa Allah, kuwacha kuswali ni kosa katika makosa makubwa. Swala hizi tano za faradhi, madhhabu ya Imamu Abu Hanifa Al-Hanafiya wanasema anayeacha swala fasiqun wa yuktalu hadda, ni fasikh na auliwe. Kadhalika Al-Malikiya katika madhhabu wanasema anayeacha swala fasiqun wa yuktalu hadda, na auliwe. Na kadhalika Shafi'iyya wanasema anayeacha swala fasikhun wa yuktalu haddan, na auliwe. Na Hanabila Imam Ahmad yakiwemo wanasema tariku swalati kafirun wa yuktalu kafiran murtadda, anayeacha swala ni kafiri na auliwe kafiri huyo, tena ni kafiri aliyertadi. Hawa ni maimamu. Masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam wakoje? يقول عبد الله بن شقيق العقيلي: كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم ولكوا مصحاب ومتوم صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا تترك من الأعمال تركه كفر غير الصلاة. هو جاءنا جنبو لولوتي katika matendo ambalo hilo likiachwa ni ukafiri isipokuwa swala. Wanazingatia masahaba asiyeswali ni kafiri. Vipi mtume صلى الله عليه وسلم؟ يقول صلى الله عليه وسلم: ما بين الرجل وبين الكفر والشرك ترك الصلاة. كاتي يمتو نو كفير نو شركين، يعني يكو كاتيكاتي إما تيانغوكو باندو وكولية كون يو كفير أو باندو وكشوتو كون يو شركين ترك الصلاة وكو وشاكواك الصلاة. بل يقول صلى الله عليه وسلم: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة. أهادي dhamana, makubaliano tulionayo kati yangu mimi na watu waswali. Faman tarakaha, atakayeacha kuswali faqad kafar, hakika amekuwa kafiri. Ibadallah, enyi waja wa Allah, vipi Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu wasioswali? Anataja Allah mambo manne wanakiri wenyewe wasioswali, halafu na yeye anaongezea manne. Qala ta'ala: كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. واتوا بيبون وتهجيانا واتوا متوني تمجو كجالي وهيلو واتوا بيبون وأوليزوا ليوكو متوني نينيم ليوكو متوني ما سلككم في سفر ليب الله بلك متوني. قالوا لم نكن من المصلين. Watajibu, tumekuja motoni la kwanza tulikuwa hatuswali. Makafiri wameenda motoni. Pili, walam nakunutu'imu al-miskin, tulikuwa hatusaidii wanyonge, kwa sababu kwa kuacha kuswali hata akasaidia hakubaliki baada yake hiyo. Tatu, wa kunna nakhudhu ma'al kha'idhin, tulikuwa tunaporoja tu hatukubali yanayostahiki. Nne, wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na kwa kule kuacha kuswali kweli ilikuwa hatuamini kiyama. Hata atana yaqin, mpaka imetufikia sisi kifo, tumekufa katika hali hizo. Wanakiri wenyewe, Allah anasema fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir, wamekaa wamekiri kosa lao, maangamivu kwa watu wa moto. Allah subhanahu wa ta'ala yeye akasema siku hiyo, fala tamtawum shafa'a, hatunufaika na kuombea shafa'atu shafi'in, fama lahum man tadhkiratun uridhin, ni wanapuuza ukumbusho. Kana humhumru mustanfira, wanafanana na punda milio wanaokimbia simba. Farati min kaswara, bal yuridu kullu mri'in minhum an yuta suhfan munashara. La, nne, kalla, bal la yakhafuna al-akhirah,
matariku sala hawaogopi akhira. Ibadallah, enyi waja wa Allah, kuna hukumu nyingi zinafungamana na kutokuswali. Tutajitata moja, asiye swali hastahiki kumrithi muislamu au kurithiwa yeye na muislamu anayeswali. Qala sallallahu alayhi wa sallam, la yarithu alkafiru almuslima wala almuslimu alkafira. Kafiri hamrithi muislamu wala muislamu hamrithi kafiri. Pili, haifai kumpa chakula au kumfanya rafiki. Qala sallallahu alayhi wa sallam, la tusahibu illa mu'mina, usimfanye rafiki isipokuwa mu'min. Qala al-ilm alladhi yuqimu as-salah, mu'min anayesimamisha sala. Wala ya'kulu ta'amaka illa taqiyyu, asile chakula chako isipokuwa mchaji. Wanasema wanawachuoni, anayesimamisha swala. Kuwaita katika harusi na karamu wasioswali ni kosa na ni haramu. Tatu, hafai kuozeshwa au kuolewa. Qala Allahu ta'ala, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, musiwapeleke wanawake kwa makafiri. Na tariku swalati ni katika hao, lahunna hillun lahum, si halali kwao. Walahum yahilluna lahun, wala wao si halali kwa wanawake. Na ndoa haithibiti na wanaokaa katika ndoa hiyo, anayeswali ni mzinifu, asiyeswali ni muovu na ni kafiri katika makafiri kama wengineo. Na'udhu billahi min su'il khatima. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar wa lillahi alhamd. Ayuha almuslimun, enyi wa islam, alghaira wal haya, wifu na kuona haya. Nini wifu? Alghairatu huwa himayatu alqalbi an al'ar wa daf'i as-su. Wifu ni kuulinda mwili na aibu, nafsi na aibu, na kuzuia uovu. Ndugu zangu katika imani, inatakiwa wivu uwepo katika kumlinda mwanamke na pia kujilinda wenyewe. Wivu kulinga kuhusu kulinda wanawake, wamewekwa wanaolinda karibuni watu wasiopungua saba: baba, babu, ami, mjomba, kaka, mume, pia mtawala wa nchi. Wote hawa wanatakiwa wana wivu kuhusu mwanamke, na tuseme kuhusu nchi, na tuseme kuhusu miji, na tuseme kuhusu majumba. Wote hao wawe wanao wivu. Nchi iwe na wivu kwa taifa lake. Watu wasitoke nje ya nchi huko kwenye nchi zao, wakafunguliwa majumba wakaitwa magesti na kumbe starehe, wakawafanyia yasiyofaa wanawake, eti wanawake wafanya kazi. Aina alghairatu fi wala, uko wapi wivu kwa watawala? Hakuna. Sio watu waondoke katika nchi yao, wakienda huko wakawe watumwa wao, halafu na wao wakija huku bado waoti wao kwamba sisi ni watumwa wao. Dada zetu, mama zetu, mabinti zetu, wafanye wanavyotaka. La alghaira, hapana wivu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, lakini watu wawe na wivu katika sekta walizopewa: hospitali, maskuli, vyuo na maeneo mengineyo. Mliotawalisha kupewa maeneo hayo, mabinti muonee wivu na muwalinde. Wagonjwa waonewe wivu na walindwe. Huoni aibu wewe kama daktari kumtolea macho mwanamke katika sehemu zake za siri? Umetawalishwa hiyo sehemu, huyu mwanamke umlinde. Wako wapi madaktari wenzake? Wagopi kufuka macho wewe? Lakini maskuli na vyuo, mabinti walindwe, sio mabarabara wafanyiwe wanavyotaka. Alghaira, wifu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, bali katika hilo, masoko na magari za abiria, utaratibu wa masokoni kumewekwa utaratibu mpaka za kuzoa taka na sehemu za kuweka abiria, zimekota tu mpaka nauli na bei. Uwezekano wa kuwa na wifu na kukawa na nidhamu katika masoko na kwenye magari upo. Alghaira ya ibadallah, wivu enyi waja wa Allah. Lakini msiwasamehe mabinti zenu kuzungumza na watoto wa mami zao na mashangazi zao katika mabarabaro wakawatania wake zao. Hakuna wivu huko. Wasahibu alkhairati alghaira ahabu ila Allah, aliye na wivu anapendwa kwa Allah.
قال عبادة سعد بن عبادة صحابة سعد أنسيما لو رأيت رجلا مع امرأتي لضربته بالسيف غير مصح عنه ningemuona mtu na mke wangu ningemkata kichwa wala simsamehe. Mtume akasikia akamwambia masahaba ataajabuna min ghairati Saadi, nashangaa na wivu huu wa Saadi, ana aghyaru min Saadi, mimi nina wivu kuliko Saadi. Saadi angeua mtume angefanya nini nikazidi katika wivu? Ibadallah, enyi waja wa Allah, kukosa wivu ni udhalili, na asiye na wivu ni dalyuth, na sababu ya kutokuwa na wivu ni madhambi. قال ابن القيم رحمه الله تعالى كلما اشتدت ملامسته للذنوب mtu akiingia katika madhambi sana afarajat min qalbihi alghayrata ya madhambi yatamuondolea katika moyo wake wivu ala nafsihi kwenye moyo wake wa ahlihi na watu wake wa umumi nas na atakuwa na wivu kwa watu wote hata hata la yastaqbihu baada dhalika alqabiha mpaka lile baya hata liona kwamba yeye ndio ni baya min nafsi wala min ghairi yeye wala wenzake wa ila wa idha wasala ila hadha alhaddi na yakifikia katika kiwango hiki faqad dakhala fi babil hilak ameingia katika mlango wa kuangamia walihadha kana dayyusu akhbathu khalqillah ndio maana asiye na wivu ni mbaya katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala waljannatu haramun alayhi na kuingia peponi kwake ni haramu wakadhalika muhallilu lidhulmi pia anahalalisha dhulma walbaghi na uovu wa muzayyinuhu lah na anaupambia na anaupamba qala sallallahu alayhi wa sallam thalatha watu wa sampuli tatu قد حرم الله عليهم الجنه الله امي وحرمش يا فيبو مدمن الخمر انا يكون يقوم والعاق انا يوتنغ وزازي واكي والديوث ناسينا ويفو الذي يقر في اهله الخبث هاو نتابو كفاميليا ياكي نواتو واكي وشافو عباد الله كذلك الحياة واتو فيا واوي نعيبو نواوي نحايا والحياء تركو انقضاء النفس من شيء وتركه حذرا من اللوم فيه حيا لنفسي كجفكريا نكجي كوغوبا لواما انا تهذار هيلو mtu نوزان كتك ايمان ميجيكي ايوه نحايا توه نحايا نتولي وزانا وينجنين mtu انا موانا مجوكو واكي مكيوي مجوكو واكي نبابو مجوكو واكي وكيكا متا مكيوانغو مناوي انا وزا كمتا مكيوانغو mwanao wa kike na mjukuu wako wa kike sawa sawa, lakini ikikosekana haya, hii ndio hatari yake. Mtu anamuita mjukuu wake wa kiume mumewe, lakini je, unaweza kumuita mwanao wa kiume mume wako? Ikikosekana haya, haya ndio madhara yake. Istiqbahul qabih, yani maovu na machafu watu watayapenda katika nafsi yao. Lakini tushukue tahadhari na mabinti zetu, na kama tulivyosema kuhusu magari na masoko, waliona vyombo vya maringi mawili, hasa wafanya biashara wa vyombo hivyo, haya na aibu. Napakia mabinti wawili watatu kwenye pikipiki moja, lakini inawezekana binti moja yuko kati kati halafu nyuma yake kuna mwanamume. Iko wapi haya katika miji hii? Iko wapi aibu? Itaonekana Waislamu wa sampuli gani? La, alhaya ibadallah. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد عباد الله اني واجه الله الاحسان تفاني وما نين الاحسان النبي صلى الله عليه وسلم يقول ان تعبد الله كانك تراه ومعبود الله كما vile unamuona فان لم تكن تراه فانه يراك kama wakati unaabudu hujapata hisia za kwamba unamuona, kuwa na uhakika kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kufanya ihsan. Qala sallallahu alayhi wa sallam inna Allah kataba al-ihsana fi kulli shay, hakika Allah ameamrisha pafanywe vyema kwenye kila kitu, pafanywe vyema kwenye kila kitu, pafanywe vizuri kwenye kila kitu utakachokifanya. Chochote unakiona ni dini, moja kwa moja unakiona ni katika mambo ya kidunia, kidogo au kikubwa, maneno au kitendo, ihsanu, hapo
ufanye wema, uwe kama unamuona Allah na umfanyie yeye, na pia uhakikishe anakuona na ufanye kwa ajili yake. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa idha qataltum, mkiua, fasilul qitla, fanyeni vizuri kwenye kuua. Wa idha dhabahtum, mkichinja, fa ahsinul dhibha, fanyeni vizuri kwenye kuchinja. Alakuya wa dhuafa, watu wote waliona nguvu na madhaifu, wanyonge, wagonjwa, matajiri na mafukara, watawala na watawaliwa, wanawachuoni na watu wa kawaida, wanawake na wanaume, katika hali zote ihsani, pafanywe vizuri. Ahsinu, nafanyeni katika kila jambo, nafanyeni vizuri. Faidha faaltum dhalika fama lakum, mkifanya hivyo mtapata nini? Mengi katika hayo, Allah ataondoa uovu katika miji yetu. Qala ta'ala, innal hasanat yudhibna sayiat, hakika mema pakafanywa vyema yataondosha maovu. Yakizidi maovu, watu hawafanyi vyema na hawafanyi mema. Watu wakifanya na wakafanya vizuri, lazima maovu yataondoka. Pili, tapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kala ta'ala, wa ahsinu, fanyeni vizuri. Inna Allah, hakika Allah, yuhibbu almuhsinin, anawapenda wenye kufanya vizuri. Tatu, takuwa na Allah kila wakati duniani mpaka akhira. Kala ta'ala, inna Allah ma'al ladhina taqaw, hakika Allah yuko pamoja na wale wenye takwa. Walladhina hum muhsinun, na wale ambao wanafanya vema. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almuslimun, enyi waislamu, na wasia wa mawili matatu kwa wanawake. Enyi wanawake, isma'na minni, hebu nisikilizeni. Nina dogo lakini si dogo. Nauliza swali. Watu wanakwenda harusini, watu wanakwenda kuoa, kutoka katika mji kwenda mji fulani. Ule muda wakaenda kuoa, wakafika wakaingia msikitini au katika nyumba wakaoa, wakafunga safari wakaenda kwa gari zao. Nauliza swali, wanawake wanakwenda, wakienda kazi yao kule nini? Wanashuhudia ndoa? Wao ndio wanaofungisha ndoa? Kitu gani kinachowafanya kwenda nao wafunge safari wende? Wana gari yao, kuna gari ya wanawake? Hakuna, hakuna, hakuna safari ya kwenda kuoa mwanamke humo. Usitafute sababu ya kutoka nje, wala hujapewa. Waacheni wanaume wende wakawasindikize wanaume wenzao kwenda kufunga ndoa, hamumo. Mwe wanawake watu wazima au wanawake mabinti? Mmoja hivi. Pili, wanawake, sauti kuzibaisha mkapiga kwakwa na vihoihoi mitaani huko na majumbani kwenu huko mabarazani kwenu, hamuoni mnafitinisha umma? Zuieni midomo yenu na vigelegele, iwe kuna harusi au nje ya harusi, kwenye mazungumzo ya furaha zenu. Kama hamjizuii, mtajiingiza katika tatizo la kusababisha fitna ya umma, na nyinyi ndio wenyewe mlioamsha fitna hiyo. Laana Allahu fitna, Allah amelaani fitna. Alfitna tunaima, fitna imelala. Laana Allah man aiqadaha, Allah amemlaani atakayeiamsha. Tatu, wanawake mmekatazwa kujitia manukato mnapotoka katika majumba yenu. Mafuta yaliyopo leo ya mgando yote takriban yananukia. Sio miski tu kwamba uliokataza perfume tu, mafuta yaliyotoa yanatoa harufu nzuri yoyote, vest line, baby care na mengineyo. Kujipaka mkatoka nje ya majumba yenu, mwanamme akavuta harufu kwako kwa ya mafuta hayo, ukoje wewe? Ayuma mraa,
mwanamke yoyote taarparat atakayejitia manuu mafuta yenye kunukia, fakharajat na akatoka, fahiya zania, ni mzinifu. Ihdhari ya ukhti, tahadhari ewe dada yangu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ayuha almuslimun, enyi waislam, ninataka kuhitimisha khutba hii. Nahitimisha kwa kusema, laqad amarana Allahu ta'ala bitawhidi wa nahana 'ani shirk. Allah ametuamrisha tauhidi na ametukataza ushirikina. Mambo matano katika tauhidi tuwe nayo: al-iqraru biwujudi, kukubali kuwepo kwake; al-iqraru birububiyyati, kukubali kwamba yeye ni mlezi; al-iqraru biuluhiyyati, kukubali yeye ndiye anastahili kuabudiwa; al-iqraru biasma'i, kukubali majina yake mazuri, majina yake wasifati; na tano, kukubali sifa zake.